sio kama umebeba mizigo. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ingia ukiwa na kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Maana mlango ni mwembamba. Utakwama kwa mlango. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utiachilie, lazima uweke kila kitu chini ili uweze kupenya katika huo mlango. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ukaingia kwa na yani na dhambi ya usharati kwa mgongo. Haleluya. Amen. Lakini njia wendao upate buni ni pana. Bwana Yesu asifiwe. Huko kama ni mwenye banki ataingia, mwenye pombe ataingia, msherati ataingia, huko kuna sheria. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hii ya kwenda uzimani ni lazima ujitoe mizigo yote. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kama uwezi samehea, hauwezi ingia. Kama uwezi pendana, hauwezi ingia. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni mwongo, hauwezi ingia, maana itabana mlangoni. Na mlango wa kuingilia humo ni mpana. Waendao njia hiyo ni wengi. Na mlango uendapo huko kuzimuni ni mpana na waendapo huko ni wengi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa sababu huko hakuna sheria. Bwana Yesu asifiwe. Huko ni kaa tu freestyle. Bwana Yesu asifiwe. Huko yani huko hakuna kitu ambacho watu wanakatazwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa Mungu kuna sheria. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo kuwa na sheria lazima yani ndipo utoe mizigo lazima tuongozwe na nini? Na sheria za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini njia inayoongoza kwenye uhai ni nyembamba. Lakini njia inayoongoza kwenye uhai ni nyembamba. Ni watu wachache tu wanaoweza kuingia. Ni watu wachache tu wanaweza kuingia katika njia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Maana njia hiyo lazima utapasi. Unapoacha chakula uende ukapasi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uachane na mambo za dunia. Lazima utajitenga na raha za dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo njia ya ndao katika yaani mbinguni ni nyembamba. Bwana Yesu asifiwe. Huko hakuna kileo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huko ni maombi tu na kuomba. Na kuomba na kufunga ndio uweze kuingia katika hiyo njia. Ya dalili na madalili wa uongo. Wao huja pindi wakionekana kama kondoo wa njia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna babu njia dalili na wanapiwa uongo. Wao huja kwenu kama kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Ni wengi ni wanapii ndio na wanatabiri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini njia zao zinaelekea kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Hatunasikia mtu anakuambia wewe usikombea kama usijui kama hujatoa sijui nini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unapata wanauza vifagio, wanauza mafuta, sijui wanafanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Maana Kristo alisema peanani bure, yaani mlipa kwa bure, peanani bure. Bwana Yesu asifiwe. Hatunasikia mtu unapika kwa nyumba ako anatuchupa ameweka kwa nyumba. Anakuambia aka ninapoenda kulala aka chupa nikakubebinda kwa mlango mapepo isingie. Nani alikwambia mapepo yanaingia kwa mlango? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ati chupa ingine sijui ya kufanya nini ili nikafaidike na huko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana aliamboa na manabii ambao si manabii wa ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Mizigo wanabeba na mizigo wataingia nao wapi? Mbinguni. Lakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kujua mtu ni nani jaribu tumguze. Ndio tatu ndio tajua. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndio utaona character wa mtu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa sababu ndani ni nani nje ni kondoo lakini ndani ni mbwa. Ni mbwa mwitu. Tulikuwa na ndugu na hata sister wanafikiri wewe unajua. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Watu wameokoka wako salama. Amen. Lakini tuwe tujaribu, mtalaaniwa kwenye madhabahu hata mtashangaa kama mko kanisani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu maandiko yanasema jadalini na wanapiga uongo, maana wao wanaonekana kama huko kama kondoo lakini ndani umbwa mwitu. Ni umbwa mwitu. Tutatangua kwa matendo yao. Je, watu huchoma zabibu katika miti? Mtawatambua kwa matendo yao. Je, mtu huchoma zabibu katika miti ya miiba au miiba katika mbingili? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hawezi kuwa umeokoka na wewe ni mtu wa kilabu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nitakudoubt. Amen. Umeambia Bwana asifiwe alafu kesho alafu niende kupanda pale kwa kibao hivi. Haleluya.
Vanessa Zibir. Amen. Apo, nitakudaud. Amen. Vanessa Zibir. Amen. Mana matunda yako yamenionyesha wewe ni mtu mbaya, unajiekelea matunda mazuri. Mazuri. Matunda mazuri. Amen. Basi mtu mzuri uzaa matunda mazuri. Basi mtu mzuri uzaa matunda mazuri. Na mtu mbaya uzaa matunda mabaya. Na mtu mbaya uzaa matunda mabaya. Kwa hivyo huyo mtu kama ni mbaya hata kipretend ni mzuri lazima kubaya katachachukuka tu. Haleluya. Bwana asifiwe. Amina. Hata kama atapretend namna gani ni mzuri. Amen. Lakini kale kitu kake ka ndani lazima katafanya nini? Katokelezea. Katatokelezea. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Mti mzuri hawezi kusaa matunda mabaya. Eh? Wala mti mbaya hawezi kusaa matunda mazuri. Bwana asifiwe. Amen. Mti mzuri hawezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mbaya hawezi kuzaa matunda mazuri. Bwana asifiwe. Amen. Kila mti usiosaa matunda mazuri utakatwa na kutupwa motoni. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema kila mti usiozaa matunda mazuri utakatwa na kutupwa motoni. Bwana asifiwe. Si ndani ya moyo wako ni mti gani ambao uko ndani? Bwana asifiwe. Ni matunda gani ambayo unazaa? Ni matunda ambayo ni ya kucheka ama ni ya kubomoa? Ni matunda ya kubanisha ama ya kukondesha? Bwana asifiwe. Je, ni nini ambacho unazaa ndani ya moyo wako? Haleluya. Unatoa neno la kutia moyo ama la kuvunja moyo? Amen. Bwana asifiwe. Kana Kristo anasema mti mbaya utakatwa na kutupwa motoni. Bwana asifiwe. Tujiandae sana. Bwana asifiwe. Hata tukaweza kuwa na matunda mazuri. Bwana asifiwe. Kristo anapotutazama akapata matunda mazuri ndani yetu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mtawatambua kwa matendo yao. Si kila aniambiaye Bwana Bwana ataingia katika ufalme wa mbinguni. Ila yule tu anayetimiza matakwa ya Baba yangu aliye mbinguni. Maandiko yanasema si kila aniitaye Bwana Bwana ataingia katika ufalme wa mbinguni. Bali ni yule atimizaye matakwa ya Bwana. Haleluya. Kuna wengi watakubaki nje ya siku ya kiyama. Bwana asifiwe. Wengi watasema nilihubiri sana lakini bado umenisahau. Wengi watasema nilitoa taifa sana lakini bado umenisahau. Wengi watasema nilipa nyimbo za kusifu bado bado umenisahau. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu ndani ya moyo yao bado walikuwa wamebeba mambo maovu. Bwana asifiwe. Kwa sababu ndani ya moyo yao hawakuwa wameachilia mambo ya dunia. Hawakuwa wamekombolewa katika huyu ulimwengu. Bwana asifiwe. Amen. Vipawa zitafanya kazi sana lakini kama utakombolewa hakuna mahali unaenda. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wengi wataniambia siku ile ya hukumu. Bwana, Bwana, kwa jina lako tulitangaza ujumbe wako. Bwana Yesu asifiwe. Ati wengi wataniambia siku ile ya hukumu. Bwana, Bwana, katika jina lako tulitangaza neno lako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bwana hata kwa na wacho kwa sababu kafaili yao, kwa faili yake hawako. Amen. Na kwa jina lako tuliwatoa pepo. Na kwa jina lako tulitoa pepo. Bwana Yesu asifiwe. Si kutoa pepo ndio qualification ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Si kuimba sana ndio qualification ya kwenda mbinguni. Amen. Si atile kuomba sana ndio qualification ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini ni utakatifu wa moyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ambia ndugu yako utakatifu wa moyo. Utakatifu. Ambia jirani yako ni utakatifu wa moyo. Ni utakatifu wa moyo. Utakatifu wa moyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hata tukaanza kuhifadhi utakatifu wa moyo ili Bwana atakapokuja ataweza kujivunia wateule wake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hapo nitawaambia siku achwa nyinyi kamwe. Ondokeni mbele yangu enyi watenda maovu. Bwana